ya utotoni, mwenzangu Lofty Matambo amezamia historia yake. Kanisani alikuwa na ni mwana kwaya. Babake Joseph Irungu, almaarufu Jowie, katika mahojiano ya kipekee na NTV mnamo Oktoba mwaka 2018, mwezi mmoja baada ya mauaji ya mwanabiashara Monica Kimani kufanyika. Babake Jowie aliomba kuziba utambulisho wake wakati huu. Anasema Jowie alikuwa kijana mcha Mungu kupindukia. Katika kanisa yetu wanakwaya wanakuwa wanaendaga kwa kanisa kabla kama mara tatu kwa wiki. Kwa hivyo ni lazima mtu anaenda lihaso ya kuiba, lihaso ya music. Babake Jowie anasema hakujua mengi kuhusu alivyoishi mwanawe, ila anafahamu kwamba alikuwa amemchumbia mtangazaji wa zama Jackie Maribe, ambaye vile vile alikuwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya Monica Kimani hadi kuondolewa makosa mapema Ijumaa. Jowie aliyezaliwa Naivasha, kaunti ya Nakuru, anasemekana kufanya kazi nchini Dubai na pia Afghanistani kabla ya mwaka 2018. Alipomaliza kidato cha 4, Jowie alisomea kazi ya utalii na hotelia katika chuo cha mafunzo anuwai Kenya. Kisha uhaba wa ajira nchini ukamsukuma nje. Aliweza kupata njia ya kuweza kwenda Dubai, na wakati alienda huko ndio akaweza kupata nafasi ya kusomea kazi ya security na akaajiriwa kazi huko. Jowie alirudi nchini kuelekea uchaguzi wa mwaka 2018, lengo likiwa ni kuwapa ulinzi watu mashuhuri, akiwemo aliyekuwa seneta Joyce Lay wakati huo, kama alivyotoa ushahidi rafikie Brian Kasaine mbele ya jaji Grace Nzioka. Ile kampuni anafanyia kazi imepewa contract hapa Kenya kwa kupea security some people. Hakuna aliyekuwa akimfahamu Jowie wala kivuli chake isipokuwa wazazi wake, hadi picha zilipozuka mitandaoni Jowie akimchumbia mwanahabari Jackie Maribe. Ilikuwa tarehe 30 Juni mwaka 2018 akawa maarufu. Aliniambia ana hiyo mpango, nikampatia baraka zangu kwa sababu mimi kama mzazi siwezi chagulia kijana yangu mke. Lakini kitumbua cha Jowie alielelewa kama mtoto wa kanisa kiliingia mchanga tarehe 19 Septemba mwaka 2018 ilipotangazwa kwamba mwanabiashara mchanga Monica Kimani alikuwa ameuawa katika njia tata, Jowie akiwa mshukiwa mkuu. Baadaye katika hali isiyoeleweka ilisemekana Jowie amepigwa risasi mkononi wakati majasusi walikuwa wanamchunguza kwa jino na ukucha. Alinipigia simu ya kwamba ako hospitalini Kijabi. Kwa hivyo ikawa ni lazima tuende na mama tukamuone ili tujue ni nini kilitendeka. Alipokamatwa Jowie alifungiwa katika gereza la Kamiti kabla ya kuhamishwa Manyani Voi kwa muda wa miezi 18. Baadaye akapewa bondi ya kuwa huru, japo kwa muda nje alikoweza kuendeleza usanii wake na hata kutangaza kumwoa mpenziwe mwingine aliyemtambulisha kwa jina la Ella Musangi. And therefore I find the first accused person guilty as charged. Babake Jowie alifichua kwamba Jowie alijuana na Monica walipokuwa shuleni pamoja, na hivyo hakutarajia tendo la mauaji. Ijumaa jaji Grace Nzioka alijuza mahakama na umma kwamba ni wazi Jowie alichukua muda kupanga mauaji ya Monica, kutoka kuiba kitambulisho cha mwanafunzi wa chuoni Dominic Bisera alikuwa amekwenda mtani Royal Park kusaka ajira, kujibadilisha jina kujita Dominic, hadi kuonekana na nguo aina ya kanzu mtani la Muria kuliko ripotiwa uhalifu wa mauaji. Leo Jowie amewashangaza wengi kwa kuachilia kibao kipya mtandaoni na kuabudu. Saa mbili baada ya uamuzi kutolewa, Jowie amekuwa nje kwa bondi kwa muda huo wote hadi Ijumaa alipopatikana na hatia ya kumuua Monica Kimani. Lofty Matambo, NTV, Nairobi.